hili ni losa. To separate out. La kujitenga. Storm is coming. Dhoruba inakuja. The judgment of God. Hukumu ya Mungu. Every time. Kila wakati. There is a storm. Kuna dhoruba. Coming. Inayokuja. Then the Lord is able to separate his people. Basi Bwana anaweza kuwatenga watu wake. Today, leo, somebody, mtu, is being separated out. Anatengwa in this city, katika mji huu.